Maana Mungu anasema usilaani, utalaaniwa. Mungu anakupenda zaidi. Kama una upango wa kuua mtu afu hujamuua, Mungu anakupenda zaidi. Kwa Mungu inakujenga. Inakujenga kwa Mungu sana tu. Kwa Mungu ulipata nafasi ya kumuua adui yako, na sababu unazo, na haki inacheza upande wako, lakini ukumuua, unapata kibali zaidi kwa Mungu Baba. Cha wewe utakapokosea, ukamwambia Baba nisamee, kama mimi ninavyowasamea wale nikosea, Mungu anakusamea haraka. Lakini moja, wewe mwenyewe ukikosea, ukamkosea mtu ama kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, akaamua kukulaani, kwa kuwa ukupanda kulaani, ile laana haikukuti tena, sababu ulipanda kurehemu na kukosea. Kwa ile halana Mungu anagairi sikupige. Lakini ukipanda kulaani laani watu, ukija ukajikwaa, ukalaaniwa na mtu, maana nguvu ya mtu kwenye kulaani, unapokuwa ndani ya orbit yake, umekula chakula chake, umevaa nguo yake, umeingia kwenye anga yake, anapata power ya kukulaani. Sababu laana huwa impigi mtu bila sababu. Laana bila sababu huwa impati mtu. Kwa maana wewe kama una makosa hakuna kukulaani. Ila kama umejikanyakanyaga, ikatokea King Kong kama za upako, hata ukibisha, mimi nikikulaani na laani, kuna historia hiyo.